Leo ndo tumefikia kilele cha maazimisho ya kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya hapa duniani, na Zanzibar ikiwa ni nchi mojawapo hapa duniani leo tumeazimisha shughuli hizi. Kwa hiyo leo tarehe 26 ndo mwanzo wa kazi sasa sisi ambao kuazimisha sio kwamba ndo tumeacha mapambano. Sasa ndo tunajipanga upya kuweza kupambana na dawa za kulevya. Lakini kama nilivyosema kwamba wale wote ambao wanauza dawa za kulevya waache kwa hiari yao au wajisalimishe. Wakishajisalimisha wakatoa ushirikiano kwetu sie, basi tutaweza kutafuta namna ya kuwasamehe. Lakini wakiendelea kukaidi amri ya serikali, kutii sheria bila shuruti, sasa sisi tutawalazimisha kuwakamata na kuweza kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili waweze kwenda kuhukumiwa kwa dhambi ambayo wanaifanya. Na hatutosita, hatutomonea muhali, kila mtu atapata haki anayoitarajia kwa yale ambayo anayafanya. Kupitia kauli ya Kamishna Burhan ambayo ametoa kwenye vyombo vya habari jana kwa watumiaji na wauzaji wa madawa ya kulevya kuweza kujisalimisha. Je, kwa watumiaji wa methadone kauli hii wamepokeaje? Dawa kulevya ni ujanja wa kuiga. Shanifahamu ujanja wa dawa makulevya sio kama labda ni sababu, ni ujanja wa kuiga. Halafu madawa yakisha kuingia inakuwa wewe unategemea madawa. Una support yoyote ya kusema kwamba mimi nisipovuta madawa, akili inapokuambia kama nisipovuta madawa hakuna naweza kulifanya. Kwa maana akili yako inakuwa ishakuwa tegemezi katika kitu fulani. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Alikuwa anatumia hayo madawa. Isitoshe tulikuwa tunakaa hivyo hivyo, baadaye tena na mimi nikaja nikaingia kwenye hayo madawa kwa sababu mpenzi wangu anavuta. Kona na mimi haitoshi, bora nivute. Kwa navuta unga nilikuwa napata shida sana kwa kutafuta kuvuta. Yaani cha msingi isitoshe nilikuwa nahangaika sana. Ushanifahamu sana mpaka nipate mavutaji. Kutwa naanza kuranda mabarabarani na mwanangu usiku kucha, nahangaika tu. Naweza hata nikamdanganya mtu kitu chochote ili mbanifanye nini nipate kuvuta. Na sana kilichoniumiza mpaka nimefika hapa, yani nimefikia kiwango, yani nimechoka. Tumetumia unga lakini mwisho wake nikajikuta na kwenda ovyo. Umeona, kwa sababu nilikuwa na familia, nilikuwa na mke, nilikuwa na watoto, na nilikuwa naambiwa bwana achana madawa. Lakini mimi nilikuwa naelewa hata naambia kama na hawafaidi na faidi mie tu. Umeona, lakini mwisho wa habari Mungu kanijalia, nilikuwa nafanya kazi katika serikali ya mapinduzi, nilikuwa kama ni askari wa KMKM. Lakini ikafika wakati kazini ikabidi niachishwe, nikaachishwa kazi au nikastaafishwa kazi. Basi nikatafuta muamala ambao mwafaka. Nashukuru serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tena nashukuru sana kwa sababu nilikuwa sijui kama pana tiba ya methadone hapa. Lakini akatokea mtu akaniambia bwana pana tiba ya methadone kidonge chekundu. Kweli nikaja nikawalizia, basi alikuwa mke wangu ambaye tumeachana mama watoto. Akanileta kweli nikajiunga na methadone. Mpaka sasa hivi nashukuru niko vizuri. Vijana bwana anawapa onyo kali, madawa kulevya ni hatarishi sana kwa vijana. Kwanza yana athari mbaya sana, yana athari hasa akili. Jamii inakuwa inamwangalia vibaya, wazee wanapata tabu na wanaumia na wanalia kutokana na madawa kulevya. Vijana wengi washapata maradhi mingi tu, na hasa maradhi ya VVU kutoka utopotumia madawa kulevya, utaingia kwenye shindano, baadaye unapata maradhi ya maambukizi. Hapa nikaja kujiunga mwaka 2020 mwezi wa 10. Mpaka vya sasa hivi namshukuru Mungu niko vizuri, ila ninachokiomba jamii isiwatenge watumiaji madawa. Na tukisema tumeja madawa sio kama tunatumia ero unga tu, unajua tulio wengi na kwa tuna ufahamu nasema unga ndo madawa, lakini pombe ni madawa vile vile, bangi, mirungi, vyote ni madawa ya kulevya. Ili janga ni la taifa, sio la mtu mmoja. Kwa hiyo ninachokiomba kwa serikali ituangalie na sisi, isituache mkono sana, ituweke hata vikundi shirikishi vile vyenyewe vya kujiendeleza. Najua kwa kumchukua mmoja mmoja wa kumpa kiri na kwa ni vigumu sana. Taasisi binafsi, mashirika yote tuangalie.
Nyuma yangu ni katika eneo la darasa la walioathirika na janga hili la utumiaji wa madawa ya kulevya. Nini ambacho kinazungumzwa? Twende nikupeleke ndani ili uweze kushuhudia kile ambacho wanapewa darasa na au wanapewa elimu juu ya kile ambacho wanafunzwa. Mungu ni wa upendo, kama nilivyosema, ndio maana anatusamehe na anatupa nafasi. Kwa hiyo hata sisi unapojikuta umeteleza katika kuingia katika madawa, ni sawa ushakosea, lakini sasa hivi umepata nafasi ya kutoka, ina maana lazima uitumie. Hatuwezi kujua, tulikuwa na rafiki zetu, ndugu zetu wametumia madawa na wamefariki wakiwa katika hali hiyo hiyo. Leo siku ya leo sisi tumepata hii nafasi, inatakiwa tuitumie tena kwa uangalifu. Unapofahamishwa kitu lazima ukifanye, kwa sababu wao tunapata mshahara na faida inakuwa kwao, lakini zaidi ya mara 100 kwako wewe. Jana ulikuwa unaitwa mteja, leo unaitwa Muhammad, kwa sababu umepata nafasi na unaitumia. Pia tusiwacheke ndugu zetu ambao wale waliteleza wakaingia tena katika madawa. Wale wamepata nafasi mpya, wanaporudi natakiwa lazima tuwasamini na tuwapokee kwa mikono miwili, na sisi pia tujifunze kupitia wao. Wapi walikosea hata wakarudi tena katika treatment, sisi tusije tukakosea ile sehemu. Je, kwa upande wao madaktari wanatumia mbinu gani ili kuweza kuwashawishi watumiaji wa madawa hawa ya kulevya kutokurudia tena? Tunakaa nao kwenye sessions za kisocial na kisaikolojia. Tunazungumza nao kujua changamoto zao ni zipi, ili hizo changamoto tusikubaliane nazo, tuone vipi tunawasaidia. Kwa sababu hii dawa ya methadone ni kwa asilimia ndogo sana kwenye kutibu. Sehemu kubwa manake ni psychosocial therapy. Kwa hiyo matibabu ya kijamii na matibabu ya kisaikolojia, ili kuwaweka katika mstari. Kwa hiyo sehemu kubwa manake tunafuenda katika engo hizo tatu. Engo za dawa, engo za kisocial na engo za kisaikolojia. Kujumlisha hizo pamoja ndio hapo tunapata mafanikio mazuri. Kwa wale ambao kidogo tunahisi wanagumu, tunawaelekeza zaidi huko kwenye engo za kisaikolojia na saikolojia, ili kuwaweka katika tabia nzuri, ili waweze kumaliza kama wenzao ambao wanafanikiwa. Chetu ndogo, kisiwa chetu kidogo, tushafahamu yani eh? Na hapo nyuma madawa yalikuwa mengi sana, lakini hata hivyo serikali imejitahidi mpaka wakati huu kupunguza kasi ya madawa, lakini madawa bado yapo yanaingia, ushanifahamu yani. Ili tumalize madawa, serikali itupe ushirikiano kama sisi ni wahanga haya wa hili janga, ili tuweze kuwasapoti, ushafahamu, na tuweze kuwafichua nani na nani anauza, ushafahamu yani. Kwa sababu mtu mwingine hawezi kujua madawa yanauzwa kisiri sasa hivi, madawa yanauzwa kwa simu sasa hivi, ushanifahamu yani. Inaweza kuwa pengine huyo askari mwenyewe akawa hajui dawa anauza nani, lakini sisi ambao tulotumia madawa tunafahamu nani anauza unga, tena anauza unga, ushafahamu, kama nilivyokuambia unga unauzwa kwa simu. Kwa lazima serikali tuweke karibu kama wanavyowaika walemavu, wanavyowaika watu wengine, na sisi watuweke karibu, kwa sababu utumiaji wa madawa haikuwa akili yetu. Kuna watu wamevuta madawa kwa husda, kuna watu wamevuta madawa kwa shindikizo, ushafahamu yani. Kuna watu wamevuta madawa kutokana na makundi ya tarishi, ushafahamu yani. Kwa hiyo ili tuliondoe ile tatizo, panataka ushirikiano mkubwa baina ya serikali na wale watumiaji wa madawa ambao wamepata recover vizuri. Mtu yeyote ambaye anatoa taarifa, kwanza sheria inamlinda. Mimi mwenyewe sitakiwi kutoa siri za yule mtu ambaye ametoa taarifa. Kwa maana kwamba nikikiuka sheria natakiwa kulipa fine sio chini ya milioni 15. Sasa mimi kama mfanyakazi milioni 15 siwezi kuipata ghafla ghafla. Hivyo basi hawa wote wanalindwa na sheria. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sheria imetamka wazi yule ambaye atatoa taarifa zikasaidia kupata target, kasaidia kupata mhalifu wa dawa za kulevya, basi anatakiwa apewe kiwango fulani ambacho mtakaa na kamati yangu tutaweza kutathmini kwamba huyu anahitaji kiasi gani kwa dawa za kulevya ambazo amekamata, aidha iwe ni bangi, iwe ni heroin, cocaine. Hivyo basi sheria inatutambua na sheria inaturuhusu. Kwa hiyo watu washirikiane na sisi katika mapambano haya ya dawa za kulevya, watupe taarifa, tutahakikisha kwamba tunawalinda, lakini na wao wanapata chochote kulingana na kazi ambayo wameifanya. Kwa hiyo mlango wetu uko wazi, tunawakaribisha
karibuni sana. Na wale wanaojisalimisha karibuni sana mjisalimishe ili tuweze kutoa msamaha wa wale yote kwa yote yale ambayo mmeyafanya, basi tuanze ukurasa mpya, lakini tusaidie kutupa ushirikiano ili tuweze kupambana zaidi.